Hello, William. Hello. Yes. Yes, Mariago. Mzuri sana. Naongea na nani? Eh, tunaongea na Aramari Ditch. Aramari Ditch, jambo. Bwa sana. Habari yako? Mzuri sana. Naona umeaibishwa. Si kwa aibishwa, ni kwa aibishwa. Oh, yeah. Yeah. Sasa, Arai. Gole nilikuwa nataka utusaidie kasi ya transport. Ya kupereka wewe uko state house. Sasa barabara ni jameni, hiyo ni kazi ya serikali. Na niko na tractor. Uko na tractor? Lakini lori yangu ndio haina brakes, ingine haina brakes. Sasa ndio tuongee story, niko kwa mkutano, sijui kama unaweza nisubiri kidogo. Sasa utusaidie tu tupatie kasi. Sasa unajua hiyo kazi iko. Lakini sasa ni ile ni ya serikali wamechukua hiyo, sasa hiyo ni kazi yao. Ingawaje sisi sasa ni serikali, lakini serikali ni kubwa. Jameni, nakupatia vipi? Tusaidie tu bwana. Na uko na nani? Tuko na Tula. Tula, kimi. Sasa ni Tula, habari yako? Vizuri sana mheshimiwa. Fongezi ya. Fongezi bwana. Sasa tunaomba tu kazi, hata kama ni ya kupepa vyombo ama kupepa manguo, tuko tayari kabisa. We are drivers. This is drivers. Sasa sijui nitawasaidiaje jameni, kwa sababu serikali imechukua hiyo kazi na ilikuwa kazi ya serikali. Mungeniambia pale mbeleni. Hata kwa najua kama unaweza omoka. Lakini serikali sasa ni yetu sisi wote. Ndio. Tutajenga tu kama hiyo, lakini mungejali. Sasa fanya hivi. Nataka mtu moja akuje mpaka ofisi yangu. Karen? Akuje anipate alafu tuongelele hiyo maneno. Ugo steta usama? Okay. Aya, sawa. Ya kwege yes. Goni ya kwege oti jong ne le le din. Chega chega. Papa ni ni dawele mo baza bare. Sawa, wacha tata. Wacha tata ona. Aya, sawa. William. Kwa namba gani? Weka kwa hiyo tu ya Maridish. Aya, sawa. Thank you. Good night. Aya, good night. Aya, Sunday.